ile mungu anaitwa Bosire, anaitwa Bosire, sijui timu ya Bosire anasema matresha na ya ODM. Hakuna mtu mchinga kama huyu. Mimi nitaenda kuenda huko kwetu Nyamira. I will tell them and tell people not to vote for him. He's a big idiot. Kama unamjua kutoka hapa hapo mwelezo. Asikuje kutueleza maneno ile vitina anakuwa nayo huko Kisii Nyamira, atuletee mpaka hapa. Uibanuka nao. Yeye anachukua ile mzana ipo atoke because he comes from the same place. Anaongeleka wakata kukawa kusema timo ni amesema mtu wapewe ticket. Timo ni kitu gani? Yeye apigi kura hapo. Yeye anaenda mpaka vitine ile ukinga wanafanya huku Nyamira. Ndiye anataka kuleta mpaka hapa town. Hapa town ni watu sisi hatuna maneno ya ukabila, hatuna maneno ya... Aelezo kama huo unamujua. Sema nimesema Arama. Na hiyo mtu unajua wakati huu alikuja bunge. Tulikuwa na yeye last parliament. Akakataa kusimama. You think and you have a kid. You can never refuse to stand where the president is addressing the nation. And the same one is let's stand. Kwa sababu kwa tulikuwa tumeomba kuona unaendelea kukaa kwa sababu unasema ati ujinga yangu uko nayo kwa kichwa. Alafu sasa hiyo unakuja kutuletea mpaka hapa uanze kukimbia kila mahali kuwafia watu wa tuone unasema mtu fulani asimame. Wacha asimame tukutane kuwatembe tuone kama atanishinda. Na akinishinda mimi nitajua yeye ni mwanaume. Mjinga yeye kabisa, hata wote hiyo mjinga yake. Ukimwona mwambie nimesema yeye ni mjinga sana.